wewe bwana Simba. Eh, vipi bwana? Poa poa. Upo eh? Hata sisi tunapendelea sana hii salamu. Mzee wangu umeamwaje wewe? Ah. Sio vipi bwana mkubwa? Watu kwani watu wanadaiana? Nakwambia mimi si hii Christmas. Hiyo pesa ndo nategemea hii kwa hii Christmas. Siku hizi kwa ni sherehe watu hakuna kudaiana. Wewe yani kama mnidai tudaiane huo mwaka mwingine mwaka mungu wewe. Yaani sio za watu wengi tu mbona unataka yangu basi. Unataka nini wewe? Nilipia yangu basi. Hapana nikuulize kwanza. Uji story yumbo wewe. Uji story yumbo wewe mtaa wewe. Mungu amebu mwambie. Mungu wako mtao. Niku mwambie. Mungu asikie chakula bro. Wewe ni kaumbo za kwetu ni chinga. Ah ni mungu ah. Nakwambia hata mkono mtoshi. Hebu njoo nikuulize kiswali. Wewe ulizo kwanza. Huko kwenye mahusiano wewe. Hapo ni mahusiano. Niko nipo kwa niko mimi niko kwa nyumba yangu na wewe. Ah. Wewe kwenye kipindi cha World Cup hivi wewe ulikuwa nani? Ulikuwa Mbappe? Mimi nilicheza kama Mbappe ama ulicheza kama Messi? Mimi nilicheza kama Messi. Ah wewe acha ni sorry. Ah nimefanya Amir au ulikuwa Mbappe? Niko Mbappe. Ah sisi tunaza kijinga hapa tunajifanya Mbappe bwana nyinyi hata mna uchana na Mbappe mnaanza kujifanya mnajekelea mambo yenu ya hivi sasa. Mbappe Messi. Wewe la bro. Wewe unipatie pesa yangu wewe. Nini wewe la bro? Unipatie pesa yangu wewe. Umbwa. Wewe unalinga wewe eti. Nakwambia hata mkono unitoshi wewe. Unalinga girlfriend yako hapa. Hapa nikusaidie kuonesha. Kuja hapo sasa. Bwana mimi nikukushika mwanangu wewe. Nani? Wewe ndio janijua vipi? Hebu mwambie, hebu mwambie. Mimi sina hela, nipe 200 nimpige. Nipe hela nimpige. Nipe hela nimpige. No, no, no. Nipe hela nimpige.